Oh. Mic check. Yeah. Alrighty then. Sporadik. Sporadik in it. Sporadik. Check your story, Maze. Yeah. Check your story. Bukwanza atsa tuseti mic kai fiti. Ndio the people are to ski here wali ati. The people sometimes wana zusha. Ndio you fellas msimuja na sanika yuko kwa cave bana. Maze wanasema hapa hivyo mwingine nikawa na sound kaa cockroach. Sana hapa mwingine na sound kaa paka inangojeo cockroach kwa wardrobe. Kisa wakaa roaches inamanisha tasama Donald Trump. Tasama hivi kumob sana. Maze, ma nuclear weapon tuneza survive maze. You know, speaking philosophy on rap development in Kenya. You know, KNYA. Inaitonga black, red and what? And black, green, you know what I'm saying? The white up with all. Yeah. Social consciousness versus controversy. Social consciousness versus controversy. Hiyo ni story gani? Zinaka almost similar in so far as maybe perhaps tuanze ku define social consciousness. Mazi. Hii social consciousness I think is really an appreciation of issues zile zina revolve around kwa society ya msee or within msee. Inaweza kuwa within msee pia. Inaweza kuwa within msee. Yeah. The inner world ama... So broadly speaking, yes. Social consciousness I reckon ina reflect tu yani. Like, ku appreciate nini na go around you. Unajua yeah, like kitoka inje iku wadhe kwa aje. Bas, kukuwa tu aware of your surroundings. Mm. What's going on? Because sometimes maze... Huko nje kunaweza kuwa na flying jets. Nje ni blanda wasa walikuwa napiga kura au na ni stone na kugongo liko nenda wazi. And your boss atakusikia excuse. Ni vile tu huko kwa conscious. Yeah, you refuse that shit. Man, you know from bad, but social consciousness in a sense is that unajua nini na go down kwa dunia yako. Una appreciate ule mse next na wewe pia because like hii inakuwa interpersonal in a sense. Yeah. When una appreciate umse next wewe kama ni works kama ni kwa mat. Umse pia there's something anaweza kupatia. Kuna hint unaweza jua like yuko kwa mood ya kubongo, yuko mood ya kujua. Joke maana zini bas society nini sinisisi yeah kukua tu aware maze unajua kuna watu wengine ufanyanga blunder like maze uko pale kwa rodi alafu sasa tu anaanza kukuongelesha tibuda tusongeshe gari huku unaweza penya pandisha pande hii tunataka tusonge huku nyuma tutoke unacheki so kuna wase wengine wanakonga tu hivyo saa by the time maze kabla msia kama understand hapo mbele maybe aongeza kusonga jukuli kuwa na maybe kuna wasome kusana hapo hivyo unajua asa uendesha tu mandai. Unajua tu asa mina bonga about. Sipo wa kukamtu maze unaongelesha msevi bana. Hata ujasoma maze. Ujasoma rada maze. Yeah, exactly. Unajua? Social consciousness umeitrap vizuri sana. Ni kusoma rada. Kujua nini na happen. Maze. Hata ndege wange najua shit ingine na kambila hata pronounce. Yeah. And you know, by kumanisha ati kusoma rada, inamanisha pia ukienda home, unaka down, kuna introspection. Yeah. Social consciousness ni zazaliwa kwa introspection na meditation. Kam jioni umechill. Una review siku yako, una review relationship zako na wase wengine. And then perhaps unaona we, ita lead aji, kesho itakuaji. Kama leo kwa blanda, kesho ita do the same. Yeah, so una recollect at least. Na controversy, sasa controversy ni nini yanji? Controversy sasa ni place ingine blanda. Controversy pia ni blanda inaweza kuwa poa, inaweza kuwa udu. Because controversy inamaanisha kuna awareness. Na ile inakuwa mbaya controversy inaweza kuwa I suppose kukana ukweli. Yeah. Na pia inaweza kusema ukweli. Yeah. Ukweli. Singa resist kusema hivyo. Basi. Inabidi. Alafu unachiki kule TZ inaitwa kiki. Saa zingine ile mtu anatafuta controversy flani ndio at least apate ma views hivi kiasi unajua. Saa zingine wanasemanga bila controversy bila yani kukuwa na kitu inaweza shtua wasee kidogo hivi, kuchangamsha wasee hivi unajua. Unaweza sema kitu iko opposite kiasi ndio upate attention. Yeah, upate attention unajua. Because I call them attention hoes. You see, hii fani yetu. This hip-hop iko na sikao. Kisa nangoja sa ilu usha shine. Ya nanza kumention jinako. Bas. So yuna kuwa yani bifingine artificial. Kwa zile gamis kujui vana unatoka hapi. But by virtue of home ungea jua jinangu. Maze. Inamanisha saina kwa controversy flani. Kwa controversy flani. There's no social awareness kwa hiyo controversy. Umse, the only social awareness is hile tunizasema maybe. Yeah. Na ni concession kubwa. Ni that umse ana appreciate kuna mfalme pale. Bas. Na nikiongea jua mfalme, umati itaniangalia. Yes.
hiyo controversy ina exist design mob sana. So yeah. Wasi wengi wanatumia controversy because wanajua at least tide ya conversation mali inaenda kwa society. But, kabisa kabisa. Na ukiangalia tide inaendelea hivyo. Surely wanajua kuna ile tide interpersonal. Wenye hapa hivi ni Kladsman, Kazi Toshman and out the J to kwa studio. We relate well, we are brothers man, as in cinema MC pamoja. You know what I'm saying? And society yetu pia kuna families and shit. Yeah. But sasa kuna social consciousness ile iko national kabisa. Sasa kama una chiki round hii mazee generation tuko sasa tumeingia round nyingine mwenda. Ile story ya social media. Sasa unajua mazee kila msee mazako kwa phone lakini kwa phone mazuna interact na watu kama milioni moja hivi. True. Alafu at the same time uko solo. Mazuna check your consciousness na hiyo controversy vile inaunganishwa yani. It is so true. Mazee yani uko tu solo lakini mazuna bonga na washeka 50 yani. So it has happened within isolation. You know? Na isolation ni funny because social media inafanya kuna ilikuwa zamani inakaa kama illusion. Kwa email ilikuwa illusion. Illusion, yeah. But siku hizi kwa WhatsApp, kwa Facebook na social media in a sense, unaona picha zao nigga alichekina alikuwa anakula pizza saa 10. Bas. Jioni anakwambia alikuwa na mazi yake day. They look like real people man. Yeah, man. When you wanna relate. Yeah. So kuna isolation but yet kuna interaction ingine ina happen. Kabisa. Na through that by the na for sure juu unajua tuna raise consciousness yetu pamoja because now you're interacting with the international people like tuna interact watu wengi. Story. Like hata tunasikia hii clip mali inaenda kuna wasee wanatoka UK wanasikiza kuna wengine wako America wanasikiza. India. Yeah, wengine wako India wanasikiza. Sasa ideally tuna match consciousness into one like watu wengi tunakaa pamoja unacheki. Which means and then basi ina lead to a point where social consciousness is something ile umati ina contribute to. Yeah. Exactly. Umati ina contribute largely to social consciousness. Mm. Na hiyo umati same inaweza break social consciousness. Yeah. In a sense because when they start loving pop music, wanna lose the message, wanakuwa consumers, wanaingia materialism, wakiangalia inaitwa ngege ama sijui hizi genre zingine fani. Yeah. So una lose message. Yet social consciousness instructively ina depend on umati, individual na umati your contribution input. Man. Your contribution ni muhimu sana. That's why saa zingine unafaa kwenda na chiki kitu kwa Facebook na kuforce mazee post hapa. What's on your mind? Sema kitu, you know. Confirm unataka kupost. Mazee, unajua. So, wazee, hiyo ndo story yako. Consciousness. And so this consciousness is wonderful because much like controversy inaweza kuwa incited. Yeah. Inaweza kuwa incited because kuna zingine ulikuwa una story na msee. Yeah. Msaka ku bump shoulder kwa street alafu mzee umepita clean. But unaule boy wako ule nugu yani anakuambia mimi sizifanye hivyo. Yeah, mzee. Mimi sizikuchota yani anakuchota. Umsee anasema una balls ndog. Balls zako zina nywele bana. Mzee. Ah, dude. An inside a different fight. Level ya controversy MC's fright and hey, by the way maze inakuwa fight sana maze lakini toka wapi bana huko kwa movie imekuwa sasa consciousness ule mse anakuwekea ni negative inakuwa sasa ni controversy kabisa basi ya controversy ina happen and Kladz, I have to ask you this. When does it matter enough for the MC to speak out? Ina matalini ndio mse anze kuongea. Ina bidi either cap yake imejaa social consciousness ama ameanza kushika consciousness ya issues zile amenoti society yake ishiki ndio ongee. Msanii uanze kuongea sangapi hiyo social consciousness itoke? Unajua msanii utachiwa na issues kadhaa because msanii ni binadamu kasi. Unajua. So ideally msanii si ni magod. Ideally maze unachiki unaweza offend mse. Hiyo ku-incite nini. Yeah. Lakini mse ataenda chapane. Unajua. A difference of opinion. Yeah, so ideally anaweza mkasubui. Akuandikie kitu unajua. So ideally anaweza fight back kutumia poetry. Na hiyo poetry unajitouch mtu yote anaweza kuwa na go through the same story. You know somewhere, unajua. And hiyo poetry inafanya mse because kuna personal differences ya binadamu. Yeah. Utagetwa so na marinate vitu tofauti. Much in the same way una marinate vitu different na mse amesoma the same poem na wewe. Exactly. Yeah. So unapata Kenya MC ataandika hivi itakuwa na uplift atoke kwa hiyo story I feel much better unajua ana raise spirit yake kiasi at least I feel much poor yeah yeah so where does social awareness lead
Sasa solutions nazo. Inezaanza kutoa solution. Ama inaweza toa conflict. Inaweza toa conflict. Yeah. Because, and in the words of Immortal Technique, pardon me kama mi utumia Immortal Tech, mana zina likuwa nongia ukweli, yeah, 100%. Ukweli. Yeah. Ilikuanga design. Mazi. Because, akisema line, universal truth is not measured in mass appeal. Yeah. We already know, man, a million people can be stupid as fuck. Yeah. Wasa wangapi wali elect ule mse? Wasa wangapi waka elect uwetu? Uwetu. Na uko kuingine. Yeah. Inakuwa ni wengi. Wanga hivo. Wanga hivo. Kila mtu akisema ni blue, haimanishi ni blue. Wewe angalia wewe ujue ni aje. Yeah. Wewe mwenyewe una feel aje. Mm. Yeah. You know, how about yourself, you know? Mm. Like, you know, other people's opinions are just opinions. I mean, minds do think. I mean, people think, people say things. So mazee zinakuwa affect aje. And the dark side of you. Yeah. Social awareness. Social awareness. Bana, mini mjaka, mtaka kujua yeah. Bana. Yeah. Misi paka, mini simba. Bloody hell. Ebu anza kucheka yeah, na kupunch man. Through your radio yako. Social awareness, by leading to your conversation, in a lead to either conflict, ama resolution na solution. But sometimes utaget, when you also sema ti prophet akuangi ana appreciate your place ametoka. Yeah, yeah. Then it becomes social consciousness in as a lead to isolation. Yeah, yeah. True. Ideally ukuanga hivi. I mean, kila binadamu kuanga amezaliwa na ego. Mm. However small it is. Kogito ego sum. Yeah. Ego lazima ikue. Mm. Na sasa unapata ile story unapatanga mabrother kwa keja wasikiza nangi, masista kwa keja wasikiza nangi, mother na fightwa doi. Nigga, I got a twin bro, man. Yeah. Kwa tofauti hivo. Yeah. So unapata ndio, nyi wote, kila msee, muspo master yo ego enyu, itabaki mnabaki mkifight fight hapo hivo. Mm. Na kenye tu natre kuprove ni the same story. Yeah. Najua, kiberiti ni kiberiti. Siyati tena mtaza kufight ya kiberiti. Mta fight na length yeah. Yake tena. Exactly. Kama venye na strike match inaanza kulinga hakuna. Yeah, so waga hivo. So I mean, lazima tu muunderstand kukwa na ego. Mm. Na kama unaweza master yo ego yako, mazee unaweza kuwa, yani utakuwa tu sorted yani. So at the crossroad ya egos commit, yeah. Na ego zile ziko enlightened, yeah. Then you have isolation inakuwa discussion, yeah. And your discussion inaweza kuwa hata conversion in yeah. A sense. Yeah, exactly. Yeah, yeah, because it is a mark of a brilliant mind ku change stance yake yeah. Ikimit kitu iko factual. Exactly. Mm. Exactly. So we are looking at yeah. Okay, tumeangalia social consciousness maliko. Social unconsciousness ina lead to nini? For once najua apathy. Wase yeah. Wengi hawakuangia wanakea. Inatoka yeah. Social unconsciousness inatoka from apathy. Apathy yeah. Mm. Mm-hmm. Place ya pili inaweza toka ni gani? Inaweza tokea kwa ignorance. Mm. Najua. Yeah. Wasa jui? Yeah. And a lot of people here ignorance yeah. Is because how many niggas do you know wale wanaingia kwa laibu? Wangapi usoma gazeti hata article 2 3. Unajua kwanza maniga huko anga anaogopa book sana. Ulikuwa nasikia ngati ukitaka ku keep do safe. Yeke katikati ya kitabu. Hakuna mtu ataitouch yani. The bunda tuliambia bana zine. Nigga, shika job application mnahepa. Maze. Fucking name. Watu ushindwa kujaza forms. Aenda kwa bank kufungua account maze anaambiwa jaza hii form you like. Yeah, na shona form kama singa. Na sometimes social unconsciousness by then so many books wasa na fuck soma books mazi. So many vijana tabu ni na si vitu si vitabu hizi za ni maopera masopopera manini mm-hmm. So many vitabu za kujijenga yeah, unajua za conscious BDSM and weird shit mazi. So many vitabu zina consciousness mm-hmm. Unajua zile zina ku awake yani eh? Kitu kama Ogmandino's hii kitabu inaitwa nini University of Success mazi. Mm-hmm. Inaweza kufungua akili ya mathematical you know? Suckers people yeah. Shika yo buku ichop itafanya ukam ku realize kuna something amazing kwa universe yetu na exist kwa mind ya kila mtu kabisa. The moment you can count to your numbers ina exist kwa akili yako yeah. Hata logic inatoka hapo ndio hata Napoleon Hill mazele ndika kitabu inatoka think and grow rich yani fikirie udosike Buddha. Si atika ufikiri, unajua wezi katu hapo na kuna si. Sikuna msali komendi katu unajaribu kuhakati ma SMS za wifi yako ama demi yako. Na kuna msio kufu na try kukrack bank buda. Maze, una maze ni difference gani maze unacheki. Yuni ego ndogo, yugi natosha yeah. Nanjugu. Maze. Ataki hizo. Yeah, ataku kuiko kichinjoni na kuanga brave maze. And you see, there's this dumbing down ya inakamna social unawareness. Yeah. Social unconsciousness. Unconsciousness. Misijali wase ni mwonja take yasi. Maze. Your social unconsciousness when you come through, it often implies
either wasiwengi just don't give a fuck. Yeah. Because number one, tell me about like wasiwengi wako na hustle, wasiwengi wana lanja. Umse ana time ya kuwaza juu vitu vingine. Yeah. Because life yake ni about hand to mouth. Yeah. Hand to mouth ndio yake. Yeah. So social consciousness, social unconsciousness. Unconsciousness. This is a conversation ile tunaanza sahi and it will lead to a lot more. Yeah. You guys feel free kutupatia ani ma subtitle na, ma subtitle subtopics zile unafikiria. Because we intend we'll talk about it. We intend kufuatilia hii kitu because hata controversy bado tuja hata hii intro wase. Ina intro. Tutakatia round nyingine. Yeah. Na jua nyinyi wasengine wako busy sana lakini mko na mobile phone mazema headphones hapo hivyo. Chika hiki to digest. Tembea mali unaweza tembea nayo. Squeezes zina downloadika pia. Tembea nazo. Sporadic investment in the mind. Sporadic. Church. Cheers, man. We here. But die. Thank you.